Wananchi ria, wananchi ra, wananchi tim, wananchi tialala. Jambo la kwanza, jambo la kwanza. When injustice becomes a law, disobedience becomes our duty, and opposition becomes our position. Wananchi ria, wananchi ra, wananchi tim, wananchi tialala. Jambo la pili, rais alienda China, ameenda kukopesha pesa, akirudi Kenya, mtu mmoja ama wawili ndio naiba hiyo pesa. Mtakubali? Mtakubali? Saa hizi tunaona ya kwamba bei ya mafuta imeongezwa. Ukiongeza bei ya mafuta, inamaanisha ya kwamba unaongeza bei ya kila kitu. Ukiongeza bei ya mafuta, bei yenu itaongezeka. Ukiongeza bei ya mafuta, bei ya chakula itaongezeka, kwa sababu lazima chakula isafirishwe. Si ni ukweli? Mtakubali hayo? Kwa hivyo tunaambia rais wa Kenya asign hiyo bila rakaraka, kwa sababu wananchi wa Kenya wanaumia sana. Mwananchi wa Kenya hana pesa. Mwananchi wa Kenya hana chochote. Anaweza tamani kujinyonga, lakini hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Wananchi ria, wananchi ra, wananchi tim, wananchi tialala.